Tunajifunza Kitamili. Mada ya somo: vitendo vya kupika. तैयार செய்ய Kuandaa. समेका Kupika. वेट्टा Kukata. नरका Kukatakata. துண்டுகளாக வெட்ட Kukata vipande. तोल सीवा Kumenya. कड़वा Kuosha. अलसा Kusuuza. उलरता Kukausha. कोदिकवेका Kuchemsha. वरका Kukaanga. पेक செய்ய Kuoka. ग्रिल செய்ய Kuchoma. ஆவியில் வேக வைக்க Kupika kwa mvuke. கிளற Kukoroga. கலக்க Kuchanganya. ओठ Kumimina. சேர்க்க Kuongeza. சூடாக்க Kupasha moto. குளிர்விக்க Kupoza. பரிமாற Kuhudumia. சுவைக்க Kuonja. மசாலா சேர்க்க Kutia viungo. வடிக்க Kuchuja. மூட Kufunika. தோல் சீவா கிளற வடிக்க Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.